Kesi ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu leo imeahirishwa mpaka Agosti 27 kutokana na tatizo la kimtandao, huku sababu ya kutofikishwa mahakamani hapo zikielezwa kuwa ni tatizo la usafiri kutoka gerezani ambako washtakiwa wapo. Hata hivyo, mtuhumiwa namba 2 hakuwepo mahakamani, kwa maana ya kwamba alishindwa kuunganishwa kwenye video conference akitokea gereza la Segerea wakati wenzake wako gereza la Ukonga, jambo ambalo lilizua ubishani kutoka upande wa jamhuri na upande wa utetezi. Ubishani huo uliifanya mahakama kuamuru kuwa shauri litakapokuja watuhumiwa waletwe moja kwa moja mahakamani na si kwa njia ya video. Pamoja na hayo, jopo la mawakili wa utetezi likiongozwa na wakili Peter Kibatala limewasilisha notisi mahakamani hapo kuhusu kauli zilizotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu kesi ya Mbowe, na kwa maoni yao wamesema kauli hizo zinaathiri mwenendo wa shauri hilo, na hivyo mahakama ya Kisutu imeombwa kuwasilisha jambo hilo mahakama kuu ili itoe mwelekeo. Kilichotokea leo ni kwamba washtakiwa imeshindikana kuletwa kwa sababu wenzetu upande wa mashtaka wamesema kulikuwa na tatizo la usafiri. Tumetoa hoja tukisisitiza kwamba kwa maoni yetu ni vizuri na ni muhimu washtakiwa waletwe mahakamani, kwa sababu pamoja na mambo mengine tumeleta taarifa ya kusudio la kuiomba mahakama ipeleke mahakama kuu kama swala la kikatiba matamshi ambayo yametolewa na taasisi fulani hapa nchini. Sina haja ya kurudia taasisi, watu wote wanaifahamu, wameisikia. Tunachosema ni kwamba taasisi hiyo, maneno yale au matamshi yale, kwa maoni yetu sisi na maoni ya wateja wetu, yameingilia moja kwa moja uhuru wa mahakama. Sio mahakama hii tu, lakini pia hata mahakama ambayo itakwenda kusikiliza shauri la kigaidi au la ugaidi ambalo linawakabili washtakiwa, kwa sababu nafahamu kwamba ni mahakama kuu ndio ambayo ina mamlaka ya kisheria kusikiliza shauri lile. Kwa tumesema kwamba kwa kuwa mamlaka ile ni mamlaka yenye nguvu na yenye ushawishi, basi matamshi yale kwa namna yalivyotamkwa yamewafanya wateja wetu waone kwamba tayari wameshahukumiwa na kwamba hakuna namna yote wanaweza wakapata fair trial. Kwa tumeomba swala hilo la iwapo au la matamshi yale ya taasisi hiyo yameingilia uhuru wa mahakama, na iwapo au la matamshi yale yamesababisha, kwa Kiingereza tunaita mistrial, yamesababisha kesi isiwe na mantiki tena kiasi kwamba hakuna namna ya kufanya isipokuwa kuifuta. Kwa tumeomba kwamba mahakama hii, kwa sababu yenyewe haina uwezo wa kusikiza shauri la kikatiba, ni swala hilo, haina uwezo mahakama hii kulitolewa muziki katiba, basi mahakama hii tusikilize, na ikiridhika basi ilipeleke kwenye mahakama yenye mamlaka ambayo ni mahakama kuu, ili mahakama kuu ikaangalie je matamshi yale yameingilia uhuru wa mahakama, na je matamshi yale ni kweli kama tunavyosema sisi yameletea mistrial, kwamba hakuna kesi kwenye macho ya mtu mwenye uwezo wa kawaida. Kwa hiyo mahakama imepanga kwamba mambo yote hayo yatasikilizwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 8 saa 3 asubuhi, na imetoa amri mahususi kwamba siku hiyo washtakiwa wote lazima wawepo mahakamani physical, yani wawepo, sio kwa njia video conference tena, wawepo ili waweze kushiriki kwa ufasaha katika hizo hoja ambazo tulikuwa tunazitoa kuomba kauli zile zifanywe tafsiri ya kikatiba. Agosti 6 mwaka 2021 Mbowe na wenzake watatu walisomewa upya mashtaka 6 yakiwemo ya kufadhili vitendo vya ugaidi na kukusanya pesa kwa kufanya vitendo vya kigaidi. Kati ya mashtaka hayo 6, Mbowe anakabiliwa na mashtaka 2 ambayo ni kula njama na kufadhili fedha kwa njia ya vitendo vya kigaidi. Tofauti na siku nyingine, miongoni mwa waliokuja kufuatilia kesi hiyo hii leo ni pamoja na balozi wa Marekani, Kanada, Umoja wa Ulaya na Sweden. Kiongozi huyu mwenye ushawishi wa kisiasa kutoka ndani na nje ya Tanzania, ambaye kwa muda mrefu amekuwa mwiba dhidi ya serikali iliyopo mamlakani, hivi sasa ana zaidi ya siku 20 tangu awekwe mahabusu. Agosti 6 mahakama ya Kisutu iliahirisha shauri hili baada ya mwendesha mashtaka wa serikali kuiambia mahakama hiyo kwamba licha ya kuwa uchunguzi umekamilika, lakini taratibu za kuhamisha kesi hiyo kupeleka mahakama yenye uwezo wa kuendesha hazijakamilika, na sasa imeahirishwa tena hadi Agosti 27. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam, Tanzania.